Naona wewe ndo mkombozi. Mkombozi? Kwa nini? Baada yule mchungaji mwingine kushindwa na kuondoka, wameamua kuleta wewe. Unahisi unaweza kuwakomboa watu wa hichi kijiji? Hapo sasa nimeanza kukuelewa. Kipindi nilipokuwa huko mjini, wakati napokea taarifa za kwenye hili eneo, taarifa za hapa tulikuwa nazo kwamba kwenye kijiji hiki mpaka watoto wadogo ni washirikina. Kwa kijana kama wewe, kwa umri wako, unapata faida gani kwenye uchawi? Faida ninayoipata mie huwezi kuijua na wala haikuhusu. Mungu alinileta kwenye eneo hili atawakomboa watu wake, na huenda hata wewe ukawa miongoni mwa hao watu ambao Mungu atawakomboa. Kwa hiyo ngoja muda ufike, halafu tutaona. Sawa, acha tuone. Kaka, umedondosha pesa yako. Iko wapi? Ile pale shilingi 10,000. Hapana, sio ya kwangu. Hapana. Mkuu, inaonekana mtumishi wa safari hii ni wa moto. Yaani anaonekana hana tamaka. Kaa kimya! Lenga kuhusu kuzungumza. Samba kele. Sambamba. Kwa inavyoonekana, huyu mtumishi wa tripu hii aliyokuja ni tofauti kidogo na watetezi waliopita. Sasa inatakiwa tujipange. Iko wapi wewe kufuata giza? Muacha amani, umebeba majeraha. Mimi ni mtetezi, nimetumwa na Mungu. Rudi kwenye nuru, bado kuna nafasi.
mazungumzo unataka mengi ya nini? Iko hivi, kama mshazoea kula rushwa za Baba Gati, sasa nimekuja kuripoti tena kwa mara hiyo ya 3. Mbuzi wa Baba Gati wanakula mazao yangu kila kutapo kucha. Alafu nikija kuripoti nimelikalia kimya tu, mwenyekiti wa bwana wako amelikalia kimya tu. Sasa nimekuja kuripoti tena kwa mara ya mwisho. Nataka kujua mwenyekiti yuko wapi. Jamani, nishakwambia mwenyekiti hayupo. Mwenyekiti hayupo jamani. Sawa, nimekubali. Tutoke mguu wangu mguu wako. Twende kule shambani kwangu kaangalie mazao yalivyoharibika. Hapana, kwa kweli mimi na mambo yangu mengi tu. Unasema naelekea na nia muhimu sana. Haya mambo yako ni kwa hivyo rudi nyumbani. Njoo baadaye utamkuta mwenyekiti au njoo kesho asubuhi. Kesho? Yaani ni kesho? Yaani mimi kule nimeharibiwa mazao yangu afu na kesho? Ndio. Sawa. Mimi baadaye nipo kwenu. Sisubiri kesho. Baadaye mwambie huyo mwenyekiti mwenye kigoda kistu nimkute hapo. Mimi naona. Faida iko wapi wewe kufuata giza? Muacha amani, umebeba majeraha. Mimi ni mtetezi, nimetumwa na Mungu. Hatuona kilio na maumivu na mateso ambayo yapo kwenye hichi kijiji, ambayo nguvu za giza, wachawi na washirikina wa kijiji hichi wanaumiza watu. Sasa ni wakati wa kutengeneza njia ya Bwana ndani ya mioyo yenu. Neema ya wokovu imefika kwenye hiki kijiji. Mungu anataka wakomboe watu wa kijiji hiki. Mtoke katika nguvu za giza, mtoke chini ya nguvu za giza. Kuna baadhi ya watu wachache kwenye eneo hili bado hawajapokea Mungu, bado hawamjui Mungu, bado wameshika imani zile za zamani, zinawatesa, zinawaumiza pasipo wao kujua. Nakwambia ukweli kabisa kutoka moyoni, kama ukimpokea huyu Mungu ninayekueleza, huyu Mungu ninayeeleza habari zake, utakuwa salama. Haijalishi umepitia nini, haijalishi umewahi kupitia kitu gani kwenye maisha yako, utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amewakomboa. Uongo mtupu. Yaani wote mmejaa hapa mkipoteza muda wenu kwa kumsikiliza mtu ambaye hamumjui katika hiki kijiji chetu. Au mmekosa kazi za kufanya? Hivi wewe umetumwa au umelogwa? Na nahisi aliyekuloga itakuwa kashakufa. Hivi nani kakwambia kwenye hichi kijiji chetu tunahitaji hizo habari za huyo Mungu wenu, Mungu aliyoletwa na wazungu kwenye hichi kijiji chetu? Nani kakwambia tunamtaka? Hapana. Mungu ninayemhubiri mimi sio Mungu wa wazungu. Ni Mungu wa mbinguni, muumba mbingu na nchi. Pia akaumba na mwanadamu na vitu vyote vijazayo nchi. Na hao wazungu unaowazungumzia sio kwamba waliileta tu nje, sio kwamba waliileta tu dini, bali waliagizwa na Mungu. Sasa na neno la Mungu katika ukisoma katika kitabu kile cha Marko Mtakatifu sura ile ya 16 mstari wa 15 mpaka 16, nayo inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sasa injili imekuwa ikienea kwa namna hiyo, mkoa kwa yani, nchi kwa nchi, mkoa kwa mkoa, kijiji kwa kijiji. Sasa yani ni kama vile tu ambavyo mimi Mungu amenieleza. Acha. Sasa ukiendeleza hayo mambo kwenye hichi kijiji chetu utauponza. Hapana. Ila neema ya Bwana Yesu ikufikie, uonje raha ya wokovu, uone vile Bwana yu mwema. Mimi ni mtetezi, nimetumwa
kupitia mfumo nimekuona maeneo haya. Sio kawaida. Vipi, kuna shida? Kuna tatizo. Ila hapa msubiria mtetezi nimalizane naye, maana anapita hapa muda sio mrefu. Vizuri. Kwaje basi na mimi nikae hapa ili nikusaidie. Nani akwambia nahitaji msaada wako? Nenda ukafanya kazi zako. Na chungu cha mizimu hapa kitanisaidia. Mtetezi wa nyonge, nilikwambia tutaonyeshana. Sasa leo ndio mwisho wako. Wewe ni giza tu siku zote. Giza haikuwahi kuishinda nuru. Ninaye Mungu wa mbinguni, yeye atanishindia. Mchawi ni mtoto mdogo sana mbele za Mungu. Na tena Mungu anakuita utoke huko uliko, uache kutegemea hivyo vitu unavyovitegemea. Havina faida kwako, hasa kijana mdogo kama wewe. Hata wenzako walikuwa wabishi hivyo kama wewe. Mpaka leo damu yao ipo huko. Sasa basi, muda sio mrefu damu yako naenda kuweka huko. Haiwezekani. Haiwezekani. Kilio cha watu wa kijiji hiki kimefika juu kwa Mungu. Neema ya wokovu imefika kwenye kijiji hiki. Ni wakati wa kuitengeneza njia ya Bwana na kuyanyoosha mapito yake. Kwa hiyo wewe hauna cha kunifanya mimi.